Nakabidhi hii boma mikononi mwako. Asante kwa shangazi ambao umeweza kuwa pamoja naye, na pia watoto tunawaweka mikononi mwako. Yoyote ambaye atajaribu kuangalia watoto na macho mbaya, ya Mungu, shetani akaweze kuwaramba mikongo, atoe nyama na atoe ngozi, wakitembea mifupa inaonekana. Alikuinama? Kuinama ni kufanya nini? Ukae bila chakula? Kwa nini kae bila chakula na niko na tumbo na mdomo ya kukula na chakula iko? Na inama, na inama ni Alo, mkubwa, habari? Habari yako. Kwenu. Mzuri sana. Meruka mwaka. Tuliruka tu vizuri. Yeah, mzuri. Kwa nini mimi nakupigia simu uchukuaji? Si kwa upaya. Mama Spachira amekuwa akiumwa na mkongo, na Spachira pia akakuwa mgonjwa, hata hatujaweza kulala. Lakini sahii wako vizuri. Sawa sawa. Mpanga kurudi huku lini? Unajua kazi ni mingi. Nimepanga kurudi tarehe hii nini, Ijumaa. Nakuja. Ndio nitarudi. Usipitishe hapo. Ndio mtosi. Acha mambo ya geshagi. Ndio mkubwa. Sawa sawa. Alafu nilikuwa ko naomba ako unisaidie ko uniongezee ko pesa, manake zile pesa ambazo nilikuwa nazo ziliisha, na sasa hata sina nauli ya kuweza kurudi. Alafu itakapofikako mnamo mwisho wa mwezi utakatamu hapo. Halo? Halo? Mtosi amekata simu. Ako wapi nani? Sumwambia kuje. Tumalize tunasahili kusafiri. Sasa ni wakati mwingine mwema. Naona hata mtosi ameanza kunipikia, lazima tujitayarishe kurudi. Changasi, ningependa kusema ya kwamba Mungu akubariki sana. Umetuweka vizuri. Hakika hata afya zetu sasa kwa hizo siku mbili tumekuwa hapa hivi. Simejaribu kukuwa mzuri. Na tunashukuru Mungu kwa vile umeweza kutujalia. Umeweza kutuweka vizuri, umehakikisha tumekula na tumeshipa. Sasa wakati mwingine ambao umefika sasa ni wakuruti Nairobi, na tunasema ni asante. Ningependa tuombe ili tuweze kusafiri. Sivuna. Toa kofia, ni wakati wa maombi. Tuamini, tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako wakati wa sasa. Tunasema ni asante kwa sababu ya vile ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Tunakabidhi hii boma mikononi mwako. Asante kwa shangazi ambao umeweza kuwa pamoja naye, na pia watoto tunawaweka mikononi mwako. Yoyote ambaye atajaribu kuangalia watoto na macho mbaya, ya Mungu, shetani akaweze kuwaramba mikongo, atoe nyama na atoe ngozi, wakitembea mifupa inaonekana. Mungu, tunakabidhi kila mtu hapa katika hili poma mikononi mwako. Wanapojiandaa kutushikia kwa hata kuku kama tano ama kumi hivi, Mungu, vile utawachazia, utawachalia, ukaweze kuwabariki Mungu. Na mkabidhi spatula mikononi mwako, na pia mama spatula mikononi mwako. Mama spatula anapojitayarisha kunipatia mtoto wa pili, papo ukaweze kuwa pamoja naye. Umwezeshe pia Mungu achapo, anapojiandaa pia kupata wale wengine ambao wamepaki 14, asiweze kukua na shida yoyote kuwapata. Maana Baba, wewe ndio mwenye kuwezesha haya maneno yote. Mungu, hata tutakapokuwa tukisafiri, tunaomba usuie mvua. Vitu zetu ambavyo tutakuwa tumeweka mure juu ya pasi kwa kiria huko, Baba, sisiweze kupata mvua, bali tufike tu salama salimini. Tunasema ni asante. Jina lako lisifiwe na hata liabudiwe. Kwa machache nimeomba na kuamini. Amina.
Asanteni sana. Mungu awabariki, mpaki salamu. Sifuna, tusaidie kubeba hizi vitu tupeleke huko kwa kari. Kwa nini? Kwa pasi. Hai. Ewe, spatula, mayo waliwa? Mama yako wako wapi? Ewe, mama spatula, hiyo mfuko usisahau. Iko ndani na mkombero na njuku zangu kilo 5. Ile kazi niko nayo huko mbele ni kubwa. Watoto 14 unafikiri ni mchezo? Rakisha, spatula, toka tuende.